before the sun. Death has lost and life adorned, for morning had come. Death has lost and life adorned, for morning had come. For morning had come. Tusemeje watu wa Mungu kwa wimbo mzuri, wimbo wenye matumaini, wimbo ambao umejengwa katika tumaini lenye baraka la ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, ya kwamba hatuishi tu kwa bahati mbaya hapa, tunalo tumaini lenye uhakika kwamba Yesu atakuja na atatuchukua tuende nyumbani. Karibuni katika mfululizo wetu wa masomo ambao tumeendelea kujifunza na kuomba pamoja na kutiana moyo katika safari yetu hii ambayo ni ya kweli, ni ya hakika, na hivi karibuni itathibitika kwamba yale maneno ambayo Yesu aliyasema yalikuwa ni kweli. Tumejifunza kwamba kuna utimilifu wa wakati katika kila jambo, na maisha yetu ambayo tunaishi si kwa bahati mbaya. Kila kitu ambacho tunafanya Mungu anakijua, na utimilifu wa wakati unapofika anaingilia kati, na tunashangaa, tunaona vitu vinatokea, tunashangaa magonjwa yanapona ambayo tulifikiria kwamba isingewezekana, tunashangaa milango inafunguka kwa sababu ya utimilifu wa wakati. Na tumejifunza siku ya kwanza kwamba yule mfalme mtawala Augustus ambaye alikuwa ameshamiri karibu ulimwengu mzima wakati ule, Rumi ilikuwa imeteka nyara mahali na ufalme ule ulikuwa na nguvu sana. Lakini tuliona kwamba katika utimilifu wa wakati Yesu alizaliwa katika kipindi hiki ambacho ufalme wake una nguvu, ili atangaze kwamba mimi ndiye mwenye nguvu zaidi kuliko mamlaka zote za dunia. Na kama ambavyo Danieli sura ya 2 inaeleza ya kwamba ufalme wa kwanza ulikuja na kupita, wa pili, wa tatu na wa nne, na baadaye ule ufalme wa nne wa chuma ukagawanyika. Na kisha Danieli anaongea baadaye katika ile aya 43 na 44 ya kwamba katika ile njozi ndoto ambayo mfalme alikuwa ameiota, aliona jiwe ambalo halikuchongwa na mkono wa mwanadamu, likaja na kuipiga ile sanamu, na baadaye na kumea na kuwa mlima mkubwa, akionyesha kwamba ufalme wa Mungu utakaposimikwa utakuwa wa milele na falme zote za dunia zitapita. Lakini pia jana tukaona kwamba huyu mfalme ambaye mwimbaji ameimba habari zake alizaliwa Bethlehem. Alizaliwa eneo duni kabisa, eneo ambalo watu wasingetamani hata kujifunza habari zake. Lakini tuliona kwamba Bethlehem ilikuwa ni nyumba ya mkate, na mkate wa uzima ambao ni Yesu mwenyewe alikuwa amezaliwa ndani ya nyumba iliyomngoja kwa miaka mingi. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba Biblia, hakuna kitu kilichoandikwa ndani ya Biblia ambacho ni kwa bahati mbaya. Kila neno ndani ya Biblia lina maana kubwa. Ukitenga muda na kutafakari na kuomba, unagundua kuna ujumbe mahususi kwa ajili yako. Na leo tunaendelea na hii Luka sura ya 2. Wakati muda unapokuwa umefika, kuna jambo lingine la kuvutia hapa ambalo limetokea katika hii Luka 2 aya ya 7 ambayo tulisoma jana. Naomba tuisome tena. Biblia inasema kwamba ikiongea kuhusu Mariamu, akamzaa mwanawe.
Huyu ni mzaliwa wa kwanza, kifungua tumbo, kifungua mimba. Akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na leo tutatenga muda kidogo kujifunza akamlaza horini, kwa sababu hawakuweza kupata nafasi katika nyumba ya wageni. Hii ilikuwa Luka 2 aya ya 7. Tuliona kwamba mfalme Augustus alikuwa ameita watu wote waende mahali sehemu walikozaliwa ili wakapate sensa, wakaandikishwe. Mariamu na Yusufu nao waliondoka wakaenda Bethlehem. Wanapofika pale, kwa sababu wageni ni wengi sana, wamechukua, wengine walibuku mapema, nyumba za wageni zote zilikuwa zimejaa, na hivyo wakaenda kutafuta sehemu ambazo wanaweza wakafika, wakaona kama wanaweza wakapata huduma ya kulala usiku huo. Hawakupata. Nyumba zote, sehemu zote nzuri, wageni walikuwa ni wengi, wamejaa. Na kitu ambacho kinavutia katika asubuhi ya leo ambacho tunataka tujifunze ni kwamba mama yule alikuwa mjamzito na hakukuwa na sehemu yoyote ambayo angeweza kupumzishwa mama mjamzito. Ni kama Yesu anapozaliwa, maisha yake magumu, ugumu wa maisha yake unaanzia tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa. Safari yake ya maisha haikuwa rahisi kabisa. Amezaliwa katika mazingira ambayo mtu wa kawaida asingeweza kutamani kuzaliwa pale. Lakini kitu cha pekee hapa, tukijifunza habari ya hori, mara nyingi tumesema ni zizi, lakini hori inaelekea sio zizi. Katika jamii za Kiyahudi, vilima vya Bethlehem, wakazi wa maeneo yale walikuwa wamejenga, naweza nikalinganisha na Mwanza ambapo kuna vilima vingi, kuna mawe, kuna miamba. Nimeona mahali fulani mwamba ni mkubwa, watu wanaongezea tu matofali kidogo, ukuta mwingine unakuwa ni mwamba, wanaongezea matofali na kuwa nyumba. Nimeona wengine wakijenga juu ya mwamba kabisa, mwamba mkubwa kama jabali, alafu watu wanajenga juu yake. Pengine wanachukulia lile fungu linalosema jengeni juu ya mwamba, na wanachukulia kile kielelezo kwamba wamejenga juu ya mwamba mkubwa kama jabali. Katika vilima vya Bethlehem, miamba ile si kama ile ya Mwanza migumu, ilikuwa ni miamba ya chokaa, limestone. Na walikuwa wamejenga nyumba, wanazozijenga walikuwa pembeni, kwa sababu ya vile vilima viminuko vya mawe, walikuwa wanatoboa mle ndani na kutengeneza mazizi ndani ya vile vilima, ndani ya ile miamba ya limestone, miamba laini. Na pembezoni ya yale mazizi, kwenye ile miamba laini, walikuwa wanachonga pia visehemu vidogo vidogo kwa ajili ya kuhifadhia chakula cha mifugo, lakini pia kwa ajili ya matumizi mengine. Walitunzia vyakula vyao, walifanya kama store ya mambo mengi. Na inaelekea moja ya yale zile hori, yale maeneo ambayo wamechonga kwenye miamba ya limestone ya chokaa, sehemu mojawapo ya yale maeneo walikuwa, wakati mama anakuja na mume wake wamefika pale, wakati amejifungua bila huduma ya hospitali, walimchukua yule mtoto wakamweka kwenye moja ya yale maeneo ambayo walitunzia chakula, sehemu ambazo walitunzia mahitaji yao ya kila siku, wakamlaza mtoto Yesu ambaye alikuwa amezaliwa. Sasa kulikuwa na ujumbe wa pekee sana katika jambo hili, na si kwamba tu walikosa sehemu za kulala, kwamba hoteli zilijaa kwa bahati mbaya. Hoteli zilijaa kwa sababu ya mpango pia wa Mungu. Sehemu ambayo ni limestone, sehemu ya chokaa, mwamba mdogo dhaifu, mfalme wa wafalme ambaye baadaye Biblia inakuja kumtambulisha yeye ndiye aliyekuwa mwamba wa kale, akalazwa katika mwamba dhaifu. Ni kama alikuwa anatangaza kwamba miamba yote ya dunia hii, watu ambao wanaona wamejimarisha, miamba katika uchumi, miamba katika siasa, miamba katika mambo mengi, alikuwa anatangaza kwamba mimi ambaye ndiye mwamba mkubwa zaidi mgumu. Wakati nasoma jiolojia, nimesoma miamba mbalimbali, miamba mingine, miamba migumu, miamba ambayo inakuwepo chini ya mito ambayo wanasema ni basement, miamba mikubwa sana, miamba ambayo granite,
miamba quartzite, miamba mbalimbali ambayo ni migumu sana, ambayo ukiigonga na miamba mingi yenyewe inabaki miamba mingine ikivunjika. Mawe makubwa magumu. Nimeona bado kwamba nayo yakiwa kwenye hali fulani hivi ya joto kubwa sana, presha kubwa sana, nayo huwa inayeyuka. Lakini mwamba Yesu ambaye alikuwa amelazwa ndani ya mwamba duni, alikuwa anatangaza kwamba miamba mingine yote inaweza ikayeyuka kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini mimi ni mwamba wa kudumu ambao umekubali kulazwa kwenye mwamba duni ili kufariji watu ambao wanajiona kuwa duni zaidi, wasioweza kufanya chochote zaidi. Mimi nimeamua kuingia ndani ya uumbaji. Alikuwa anasema kwamba vitu vyote nimeviumba mimi mwenyewe, maana kwa neno langu chochote nilichotamka kiliumbwa, na bila neno langu hakuna chochote kilichoumbwa. Sasa natangaza ya kwamba mimi niliyeumba nimekubali kushuka chini, kuingia ndani ya uumbaji wangu mwenyewe, kuwa sehemu ya uumbaji, kuwa karibu zaidi ya uumbaji. Niko karibu kuliko kitu kingine chochote hapa duniani. Nimekuja kuishi pamoja na uumbaji wangu. Nimekuja kuingia katika nyakati ambazo watu wangeona ya kwamba hakuna namna ya kupita. Nimeingia ndani ya uumbaji. Nimeingia kuresti, kupumzika ndani ya vile ambavyo nimeviumba mwenyewe. Alikuwa anasema ya kwamba nimekuja ili kutangaza kwamba kuna mwamba wa milele unaokuja ili kuweza kuondoa hofu, mashaka, wasiwasi katika viumbe ambavyo mimi nimeviumba. Haleluya! Katika asubuhi ya leo Yesu anasema yeye ndiye mwamba na kazi yake ni kamilifu. Katika Kumbukumbu la Torati 32 aya ya 4, Daudi anashuhudia katika Zaburi 18 aya ya 2 ya kwamba Bwana ndiye mwamba wangu, yeye ndiye ngome yangu na mwokozi wangu. Isaya naye alitangaza kwamba mtumaini Bwana milele, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Na hata baadaye Yohana naye anasema kwamba vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote ambacho kilifanyika. Mwamba wa milele, yeye ambaye ana nguvu zaidi, ambaye ana uwezo zaidi, ambaye ana mamlaka zaidi, ambaye anaweza kugeuza chochote, anayetamka na vitu vikatokea. Alijishusha, akashuka mpaka horini, akashuka mpaka kwenye kisehemu kidogo cha kipande cha mwamba, akatulia pale akiwa kama siyeweza kufanya chochote. Huu ni unyenyekevu mkubwa kiasi gani asubuhi ya leo, wa yule ambaye angeweza kuagiza malaika na kufanya kitu kikubwa zaidi. Alinyenyekea, akazaliwa katika maisha duni, akalazwa katika hori, akatulia kama siyeweza kujisaidia katika vile vilele vya vilima vya Bethlehem, kana kwamba hakuna anachoweza kufanya, kana kwamba ni mtoto ambaye hakuna chochote kile anachoweza kujisaidia. Akakubali kunyenyekea, akashuka, akazaliwa ili aweze kutufikia sisi tuliokuwa duni, ambao utawala ule wa Rumi ambao ulitangaza Pax Romana, amani ya Rumi ambayo ilikuwa imejengwa na hofu, nguvu za kijeshi. Mfalme huyu halisi akaja kuzaliwa katika mazingira duni zaidi ili aweze kunifikia mimi na wewe. Akakubali kushuka chini kabisa, akalazwa kwenye miamba chini, atangaze kwamba mimi nimekubali kuwa hivi ili niwafanye ninyi mfikie ule ukamilifu ambao ni lazima kila mtu aufikie aweze kuokolewa. Asubuhi ya leo, marafiki zangu, tunaweza tukajifunza vitu kadhaa ya kwamba je, sisi tunapokuwa na wafanyakazi wetu ambao wako chini ya himaya zetu, tunapokuwa na wanafunzi wetu tunapowafundisha, tunapokuwa na watu ambao tunaweza kuwazidi mambo kadhaa, je, tunaweza kukubali kunyenyekea, kushuka chini, kuwasikiliza, kuwaamini? Kuna watu wanasema usimwamini mwanadamu yoyote, usiamini chochote, mind your own business, usisikilize mambo ya watu, usiamini chochote ambacho mtu anakuambia. Yesu ambaye ni mfalme aliamini limestone, mwamba duni kabisa, akakubali kulazwa pale chini, akakubali ya kwamba ni mimi ndiye nimeuumba, mimi ndiye ambaye ni muumbaji, ningeweza kutengeneza uwezekano. Mungu alikuwa na uwezo wa kutengeneza uwezekano wa hoteli moja nzuri ibaki bila mwanadamu yeyote kuingia,
angeweza kuweka kikwazo chochote ili Mariamu wanapoingia pale mjini wafike wakute hoteli imewasubiri nzuri, lakini aliruhusu maisha ya kawaida yaendelee ili aweze kutupa fundisho kubwa zaidi, ya kwamba kuna wakati unaweza ukawa na vitu vingi kabisa, vitu ambavyo vinakuzunguka, una watu wanaokusikiliza ambao ukiongea lolote wanatii, lakini nyakati fulani unakaa unasikiliza, unapata maoni ya wengine, unakubali ushauri, unakubali kuamini watu wengine ya kwamba hiki naweza nikakifanya vizuri zaidi, lakini siwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Unawaamini na watu wengine, nao wafanye pia kwa sehemu yao, nao wafanye kwa niaba yako. Mungu alikuwa anatufundisha kufanya, kuishi pamoja na wengine, kujumuika na wengine, kushirikiana na wengine, kuchukuliana na wengine, kwamba sisi ingawa tunaweza kuwa bora kuliko watu wengi, lakini hatuwezi kuwa bora kuliko watu wote. Haleluya! Tujifunze katika maisha ya watu wengine. Yeye aliyepima maji ya bahari kwa kiganja chake, lakini awamu hii hakuweza hata kuinua mikono yake mwenyewe. Alikuwa ni mtoto mchanga aliyelazwa na mama yake. Yeye aliyewalisha Israeli mana jangwani, sasa alimtegemea mama yake ampatie maziwa kwa ajili ya kuishi. Yeye aliyevika maua kondeni, uzuri unaoonekana kondeni kwenye maua, sasa amefungwa nguo za kitoto. Yeye aliyevishikilia vitu vyote kwa neno la uweza wake, sasa nabebwa mikononi mwa mwanadamu. Yeye mwenye enzi zote akakubali kukumbatia udhaifu. Yeye asiye na mipaka akakubali kuwa na mipaka ya kibinadamu. Muumbaji akapumzika ndani ya uumbaji wake mwenyewe. Muumbaji ambaye alitakiwa aamrishe akatulia ili aishi katika uhalisia. Wafilipi 2 aya 6 na 7 akielezea scenario hii anasema, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna na ya Mungu, ambaye mwanzo alikuwa ni Mungu, alijifanya kana kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa ili aweze kutufikia sisi ambao tulikuwa watumwa tayari. Yesu wakati ulipotimia, upendo wake ulishuka mpaka chini, akalala katika miamba duni zaidi ili aweze kutufikia sisi tulikuwa duni zaidi. Yeye ambaye alijifunza na kujua ya kwamba sisi tunapoishi duniani hapa tunapaswa kushirikiana na wengine na kuchukuliana, alitufundisha jambo kubwa zaidi, ya kwamba upendo unashuka mpaka chini. Haleluya kanisa! Upendo unashuka, upendo unaachilia, upendo unaamini, upendo unakubali, upendo unachukuliana na wengine. Upendo ni zaidi ya kusema mimi naweza kufanya hiki peke yangu. Upendo unaruhusu wengine kuonesha wanachoweza kufanya. Asubuhi ya leo, marafiki zangu, kama ambavyo Yesu alionyesha jambo hili kwa vitendo, na anatufundisha ya kwamba alipitia nyakati ngumu zaidi. Wakati mwingine aliriski maisha yake, aliriski sehemu nyingi, lakini yote hayo ilikuwa ni kwa ajili ya mimi na wewe pia. Aliriski kuzaliwa katika mazingira ambayo ni duni kabisa, mazingira ambayo hayana ulinzi wowote. Chochote kingeweza kutokea wakati wowote. Miamba chokaa sio miamba inayoaminika. Ni miamba ambayo wakati wowote hata tetemeko dogo zaidi likitokea inaweza ikaporomoka na kusababisha maangamizi makubwa zaidi ya watu. Inaweza ikasababisha maafa na hasara. Lakini katika mazingira hayo yenye riski kubwa, mfalme wa ulimwengu alikubali kuzaliwa, akalelewa katika maisha yale, akakuwa taratibu kama mwanadamu mwingine yeyote, hatua moja baada ya nyingine. Na baadaye tunamuona huyu Yesu ambaye amekubali kuzaliwa pamoja nasi. Tunamuona hatua moja baada ya nyingine akiendelea kushikamana na wengine, akiishi pamoja na wengine, akiwaamini mitume wale 12 aliowachagua, akatembea pamoja nao wakiwa na udhaifu wa kibinadamu, wakiwa na maoni mengi ya kibinadamu yaliyo dhaifu, lakini akawavumilia, akachukuliana nao, akijua ya kwamba kadri ambavyo mimi ninawaonesha mfano wangu watajifunza kwangu. Na ingawa mmoja
kubahatika kujifunza vizuri kwake. Baadaye alienda mbali zaidi Yuda, lakini atukuzwe Mungu ya kwamba wengine 11 walijifunza, na baadaye wakisimama peke yao, Yesu amekwisha kuondoka mbinguni, wakisimama peke yao, wakihubiri, wakitembea, walisema Yesu Kristo alizaliwa, aliishi, alikufa, alifufuka, sisi ni mashuhuda wa ufufuo wake. Lakini ilianzia mbali sana. Aliwavumilia, aliwachukulia, nyakati zingine aliwarekebisha kwa upendo, nyakati zingine aliwakaripia, aliwakoromea, wakati mwingine alinyamaza, akajua ya kwamba hata kiharakisha hawawezi kubadilika. Yote haya aliyavumilia taratibu ili aweze kufikia kusudi ambalo alikuwa amelipanga kwa ajili yao. Tunaweza tukawavumilia watu ambao ni waumini wapya waliobatizwa hivi karibuni, ambao bado hawajajua vitu vingi. Tunaweza tukajifunza kwa Yesu kuchukuliana nao polepole katika mazingira duni, mazingira ambayo tungetegemea kwamba mambo fulani yatokee vizuri, lakini hayatokei. Tungechukulia kwamba huyu au amejua hiki kitu haraka, lakini haelewi. Mungu anatufundisha kwamba maisha ya Ukristo ni maisha ya kuchukuliana, ni maisha ya kuvumiliana, ni maisha ya kubebeana msalaba, ni maisha wakati mwingine ya kusema mimi nitafanya hili kwa ajili ya huyu kwa sababu bado hana msuli wa kulibeba, lakini wakati mwingine ni maisha ya kutuambia kwamba nitamwamini mtu huyu hata kama bado hana uwezo wa kufika mahali fulani. Kadri ninavyomwamini ndivyo anavyotembea zaidi. Haleluya! Tunajifunza kuaminiana. Hakuna ambaye anaweza kufanya kila kitu peke yake. Hata kama tungekuachia tukasema wewe una karama nyingi za kufanya mambo mengi kanisani, za kufanya vitu vingi, bado hauwezi kufanya vitu vyote. Na kwa sababu wewe ni mwanadamu, pia una kikwazo kingine. Hata ungefanya jambo zuri zaidi, lakini kwa wakati huo huo huwezi pia kufanya jambo lingine. Hauwezi kuwa kila mahali kila wakati. Wewe ni mwanadamu mwenye mipaka. Wakati unafanya jambo hili kwa mkono wa kushoto, wakati unafanya jambo hili kwa mkono wa kulia, kuna jambo lingine pembeni linakusubiri. Huwezi kufanya mambo yote peke yako. Ni lazima ujifunze kuwaamini watu wengine. Ndiyo, ulimwengu umejaa usaliti. Watu tuliowaamini nyakati zingine wametusaliti. Watu ambao tuliwategemea wawe ni mkono wa kuume watusaidie, wametuacha katika nyakati tulizowahitaji zaidi. Ndiyo, inawezekana jambo hilo likatokea kama ambavyo Yesu pia kwake ilitokea. Watu ambao waliwapenda sana, watu ambao walifanya kila kitu kwa ajili yao, walimtupa, walimsaliti. Nyakati nyingine ambapo alitaka wamtie joto, walimkimbia, lakini Yesu bado hakupoteza imani kwao. Bado kila fursa ya kuwatumia ilipopatikana, Yesu aliwatumia, kwa sababu alijua ya kwamba katika mafundisho kuna makosa, na kadri walivyokosea walijifunza zaidi. Hakuna ambaye hatakosea. Hata mimi, hata wewe ambaye uko hapa kanisani na wewe unayefuatilia mtandaoni, unakubali ya kwamba kuna nyakati umekosea sana, na walipokuamini kwa mara nyingine, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu na kuendelea, kadri walivyokuamini imekujenga kuwa ulivyo leo. Waamini pia watu wengine. Amini kwamba wanaweza wakafanya kitu fulani. Amini kwamba wanaweza wakapiga hatua. Amini kwamba wanaweza wakafundisha. Amini kwamba wanaweza kufanya jambo hilo ambalo wewe unalifanya vizuri zaidi. Wapatie nafasi wengine, waamini, wafanye. Katikati ya makosa wanajifunza. Haleluya, wanajifunza. Na huu ndio ujumbe wa asubuhi ya leo, ya kwamba Yesu aliishi katika mazingira yenye shinikizo kubwa, mazingira ambayo yalijawa majaribu juu ya majaribu, mazingira ya kukataliwa, kusalitiwa, kudhihakiwa, kupigwa, kuaibishwa. Yote yalikuwa ni maisha yake. Lakini kila shinikizo ambalo Yesu alilipitia lilikuwa linaendelea kumuandaa kwa ajili ya jambo lingine. Kila shinikizo ambalo yeye alilipitia kwa wanadamu wengine na kwa maisha ya kawaida lingeonyesha nyufa ambazo ziko ndani yetu, lakini kwa Kristo shinikizo lilipozidi, lilizidi kufunua ukamilifu wake. Kadri alivyoshinikizwa zaidi, ndivyo alivyoonyesha kwamba yeye si tu kwamba ameamua kuishi kwa ajili yetu, lakini pia amechagua kwa hiari kukabiliana na kukubaliana na udhaifu wetu.
Marafiki zangu, asubuhi ya leo nawatia moyo ya kwamba yule aliyezaliwa katika hori yupo hapa pamoja nasi, anatuchukulia hivi hivi tulivyo. Hakuna dhambi kubwa ambayo utatenda Yesu imshangaze ama jisikie kinyaa aone ya kwamba siwezi kumkaribia. Hapana, tumemuona ndani ya maandiko matakatifu akifanya tofauti. Tumemuona akiwakumbatia watu ambao watu wengine wasingeweza kuwakaribia. Tumemuona akisikia sauti ya yule Batimayo kipofu, mchafu, aliyechakaa, lakini alisikia sauti yake. Wakati wengine wakimwambia nyamaza, kimbia, toka, yeye alisikia sauti akamwambia njoo, njoo, akamkumbatia, akamwambia nimekusamehe dhambi zako, ninakupa uwezo wa kuona, nenda ukiwa huru. Tumemuona akiwa pale kisimani na mwanamke kahaba ambaye alikuwa ananuka harufu ya dhambi. Tumemuona akimkaribia akimwambia, tangu sasa wewe utakuwa mwinjilisti pamoja nami. Tumemuona akibadilisha watu wengi. Asubuhi ya leo anaweza kufanya hivyo na kwako pia. Amechagua hivyo. Hiyo ndiyo njia ambayo Yesu ameichagua. Amechagua kukuza vilivyo dhaifu. Ameamua kutumia Bethlehemu iliyo dhaifu, lakini sasa imekuwa maarufu. Ameamua kutumia maeneo duni kabisa, lakini leo yamekuwa maarufu. Watu ambao walikuwa chini hawawezi kufanya chochote, amewainua, wamekuwa watu imara kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Uwezo wake haujashindwa, anaweza kufanya hivyo na kwako pia. Asubuhi ya leo tunapoenda kuimba wimbo wetu namba 130 kwamba Yesu kwetu ni rafiki, hakuna ambacho hawezi kufanya. Chochote ambacho atakifanya kwa ajili ya wokovu wako atakifanya. Kama alizaliwa katika maisha duni namna ile, anaweza pia kufanya zaidi. Mwalimu, kama upo, tuanzishie wimbo huu namba 130. Yesu kwetu ni rafiki, tukiwa tumesimama na kuambiwa haja zetu pia. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Yesu kuzaliwa katika hori, katika mwamba wa limestone, alikuwa anatufundisha kwamba yeye ndiye mwamba imara zaidi. Na miamba yoyote inayotutisha, miamba ya magonjwa, miamba ya changamoto ya kazi, changamoto za familia, changamoto za usalama, miamba yoyote ambayo unaweza ukaitaja na kuiorodhesha, ambao mingine imekukosesha usingizi,
Yesu alikuwa anatangaza kwamba yote hiyo ni mchanga tu. Yeye ndiye mwamba wa kale ambao yeyote ambaye alijaribu kuangukia au ambaye ulimwangukia ulimsaga kabisa. Yeyote ambaye alijaribu kwenda kinyume na uelekeo wa mwamba huu hakuweza kufaulu. Yeye ndiye aliyekuwa jiwe kura pembeni ambalo waashi walilikataa. Ulikuwa ni mwamba wa pembeni unaoamua mwelekeo wa jengo zima. Yeye ndiye ule mwamba ambao wakati Waisraeli wanasafiri jangwani, Musa aliambiwa upige, na ulipopiga maji yakatoka. Maji yalipotoka, Waisraeli walikunywa wakakata kiu yao. Yeye ni mwamba wa kale ambao umekuwepo kabla ya wanadamu wote kuwepo, na yeye ni Alfa na Omega atakayekuwepo baada ya wanadamu wengine wote. Amekuwepo kabla ya mambo yote, atakuwepo mpaka mwisho. Yuko pamoja nasi leo, anasema niite, niko tayari kukusikia. Chochote unachofikiria kwamba ni mwamba, mimi ndiye mwamba wa kale ambaye naweza kubadilisha matokeo kabisa. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya wingi wa fadhili zako. Asante kwa sababu ya Yesu Kristo mwanao ambaye alikubali kuzaliwa katika hori, katika chombo duni kilichochongwa na wanadamu, akapumzika pale, akauamini uumbaji wake mwenyewe. Bwana, tupatie na sisi imani ya kuaminiana tunapoishi katika maisha haya. Bwana, tupatie amani tunapoishi, tujue ya kwamba kila kitu ambacho kinaendelea duniani, Bwana, wewe unatawala na unajua. Na mambo yote yanayotuzonga asubuhi ya leo, changamoto za magonjwa, changamoto za familia, changamoto za kazi, changamoto za dhambi ambazo zimetung'ang'ania, changamoto ambazo kila mtoto wako anazipitia asubuhi ya leo, Bwana, tupatie uthibitisho ya kwamba ni miamba duni sana, ni limestone tu, lakini wewe ni zaidi ya diamond, wewe ni zaidi ya granite, wewe ni mgumu zaidi ambaye chochote unachopita juu yake kinasagika tikitiki. Hebu Bwana, saga matatizo yetu na utuondoe tukiwa tumeimarika, tukiwa na furaha, kwa sababu wewe ni mfalme unayetawala. Mpatie mtoto wako asubuhi ya leo furaha ya kweli, anapoondoka kwenda kazini na katika majukumu yake ya kila siku, aende akiwa na uhakikisho kwamba wewe unatawala na kuongoza maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sa